kana nagogocia atie tulikuwa tunaambiwa ate wakija sagana mtabadilika mumebadilika wangapi wanasema Nyeri hawezi badilika sisi eh nimo paga huo eh ate hau ni homori kei toi guitharie ni mona twena ageni tondu mbura ni kura ri tigwera twarie muno tugwera twambe tuhe atongoria ri anene nigethe ngiura tukorwo matuhete uhoro niguo mheshimiwa naibu wa rais watu ya Nyeri hapa wameamua na kauli moja kuchagua wewe ukue rais wa tano wa jamhuri ya Kenya. Manake sisi hatuchagui wewe kwa sababu Uhuru alisema kumi kumi. Hiyo sio sababu. Tunachagua wewe kwa sababu uko na mpango ya kutuinua kiuchumi. Mheshimiwa naibu wa rais, tunataka vile tumekubaliana na wewe, tukikupatia kazi mwezi wa nane tarehe tisa, ututengenezee bei ya kahawa na majani chai na maziwa. Mheshimiwa naibu wa rais, tunataka tukiajiri wewe kazi, hawa mama mboga, hawa watu ya bodaboda, hawa mahasona, uwapatie pesa ya biashara, uinue maisha yao. Mheshimiwa naibu wa rais, tuko na mpango na wewe. Kuna gari zetu hapa zinaitwa Sienta, simekubaliwa na sheria kubeba watu nne, lakini zinabeba watu saba. Ututengenezee sheria gari ya Sienta ipewe barua, wawache kusubuliwa na polisi wasomeshe watoto wao. Mheshimiwa naibu wa rais, hapa ndio tulipigania uhuru. I talk from the mountain between Mount Kenya and Abadea. Hawa watu wa Nyeri ndio walichukua panga wakaingia mstuni wa Mount Kenya na wa Abadea wakamfukuza mubeberu. Na hawa watu ya Nyeri hawanunui uoga. Nimwadagalio guaya. Sisi tukataka kusema tukiwa Nyeri, kama kuna mtu yeyote anatafuta watu ya kutisha asikuje hapa Nyeri. We are the children of the Mau Mau and we are the descendants of the Mau Mau. This is the land of Field Marshal Dedan Kimathi wa Shuri. This is the land of General Stanley Malenge. This is the land of General Kareva. This is the land of the real freedom fighters. Mheshimiwa naibu wa rais, nakuomba ukikalia serikali, Dedan Kimathi alikuwa betrayed akazikwa pale Kamete. Tunataka serikali yako ichukue mfupa yake tumfanyie state funeral hapa Nyeri tujivunie. Your Excellency, hawa watu ya Mau Mau walipigania uhuru na hakupata mashamba. Wanaishi kwa colonial villages, wanazikwa kwa public cemeteries. Tungetaka mheshimiwa rais, ukipata uongozi ufikirie mambo ya watu ya Mau Mau wale wanaishi kwa colonial villages, na ni hawa walipigania uhuru. Your Excellency, hii college iko hapa inaitwa Kigajo Police College. Wakati ya mbemberu, wakati ya rais Moi, alikuwa anatuchukulia vijana 200 wanaenda polisi. Na manake ni kwa sababu hapo Kiganjo, hapo Kericho, hapo Nyaribo, hao watoto hapo wamezaliwa na hiyo police officers wako hapo Kiganjo. Na ndio rais Moi alikuwa anaandika hao kazi waende wajiunge na mababa zao kazini wakisaidia mama zao. Kwa hivyo tunakuomba ukichukua ushukani hii Kiganjo Police College, wakati ya intake wale wazazi wamesurround hiyo police college, vijana yao na wasichana wachukuliwe polisi waende kazi. Your Excellency, tunakuomba watu ya Keni
kuna demu yetu ya Karemeno na ya Narumoro imesimama. Na diyo mambo ya ukulima katika Keni, which is 52% of Nyeri imesimama. Ukipata uongozi mheshimiwa naibu wa rais, utoro wakulima waende kazi. Haunega. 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 Yedi kwenda kuwalia mwono roja ya makanyita. Yeah? Roja ya makanyita. Jadie. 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 Sisi watu ya Nyeri, tumeona haya. Watu ya Nyeri ni wa Kristo na wa Islamu 100%. Sisi ni watu ambaye ni wacha Mungu. Tumeona vibaya Nyeri hii yetu ambaye tunaogopa Mwenyezi Mungu, ambaye ni watu na heshima Mwenyezi Mungu, imetumika kama ground ya kutukana viongozi wa kanisa. Tunaomba, tunaomba mheshimiwa rais, kwa sababu watu ya kanisa wametukanwa pale State Lodge, ukichukua ushukani tutakuwa na sherehe ya kusafisha hiyo maneno ya kutukana watu ya kanisa. Your Excellency, sisi tunasema, sisi tumekubali kufungwa, sisi tumekubali kutishwa, sisi tumekubali kunyang'anywa mali yetu, sisi tumekubali watufanyie kila kitu, lakini tafadhali muachane na viongozi ya kanisa, kwa sababu sisi ni wacha Mungu. Leo pale Nairobi tumefukuzwa katika chama ya Jubilee, na tukifukuzwa tumefukuzwa na nyinyi. Mumefukuzwa hata nyinyi ama mlikuwa mmehama tayari? Mlikuwa mmehama? Mlikuwa mmehama? Adwaito nemwaka na neja abaishi nemokerete kura nemuka heja abeno igana kwa igana. Nyagana marabwa nemuka ameigana kwa igana. Nemoga tozulela governor wake amake ya UDA. Nemoga adhura senator wake amake ya UDA. Nemoko igata kameka huko Nyeri towni. Moto zulele MP wa UDA. Nemoga tohe women rep wa UDA. Na MCA. Gweda negeza toke igogona lia governor mutahi waka higa. Uria oke teke ya makia UDA. Nemo kenete. Nemo kenete. Jete maitu wa county. Oke ya mwge idie.